Hi guys, welcome to our YouTube channel. Today we have a special guest, Teddy Hezron, Brio, and also their friend Douglas. Okay, they are on Facebook. Please follow them, and on YouTube. They are tackling the topic on coronavirus pandemic and how it has affected them. Subscribe to our channel, comment, and share. Please hit the subscribe button now. Thank you. Najua nini kuhusu corona? Corona ni virusi ambazo zilitoka China. Mimi nikiongelea corona ni homa ambayo inauliwa na maji, sanitizer, wear mask. Corona ni ugonjwa ambayo imefanya wengi waogope kutoka China. Nani ako na urahisi wa kuipata corona? Watu wakongwe juu immunity yao iko chini sana. Ukisema mimi naona nikane kila mtu, kwa sababu ukiangalia vizuri sana kama Kenya wengi mpaka mtoto wa mwezi mmoja anapata. Sasa mimi in short, kila mtu anapata. Kitu cha maana, keep safe, keep distance. Mimi ningependa kusema msikaribie watu wakongwe na watoto wadogo. Corona ni ugonjwa unapata wazee na watoto wadogo sana sana. Lakini nimesikia ati mtabange zipatikana na corona. Sasa tutachunguza hiyo mambo baadaye. Haya. Nini unaogopa zaidi kuhusu corona? Mimi nikiweza sema kenye naogopa zaidi ni kafi. Tangu nizaliwe Kenya mimi sijajua kuna kuona kafi. Lakini siku yenye hii ugonjwa ilitua Kenya ama iliingia Kenya, President wetu Uhuru Muigai Kenyatta nampigia salute. Amefanya mambo ambayo sijaijua kama kafi. Mimi sikuwa najua kafi. Sasa mimi napenda kusema mimi naogopa tu kafi. Mimi naogopa hadi kukula. Juu mimi niko nimezoea tu nakuja nachukua matunda na kula. Hata nikienda sokoni nikichukua matunda hivi, niko na tamu ya kula, lakini naona nikikula hiyo virusi inaweza nishika. Mimi corona kile naogopa tu nikupeleka quarantine. Na hii mambo ya shida nimevaa mask. Hii hainifurahishi hata kidogo. Haya. Wewe ukiangalia corona imewaffect aje nyinyi personally? Mnaona imewasumbua aje maishani azini? Imewaffect aje? Unajua sasa imetuaffect mahali pengi, tukianza na masomo. Manze unajua tujekaa hivi tumekaa kwanza Kenya, tukianzia Kenya tujaikaa hivi. So unaona kila mtu ana repeat mpaka next year, na hizo sasa ni kama mwaka moja tumeenda wasted. Watu tena wasichana wamepatiwa mimba, vijana wameingia miadarati. Lakini unajua tungekuwa shule sasa hiyo si wasichana wengi wangekuwa hivyo na bado watu wangekuwa wanaendelea na masomo. Sasa hapo ukiangalia vizuri tukienda next year 2021, si watu wengi watarudi shule. Kwa sababu gani? Mtu sasa ashajua pesa, ashajua miadarati, wasichana ndio hao wanataka kuuza. Sasa shule itakuwa mzuri, imetuaffect sana. Mimi naona imeaffect sana uchumi wa Kenya. Kwanza tukiingia hapo soko. Mlikuwa mnakaa hivi soko, watu wamejaa soko hadi saa hii. Chakula imekuwa shida na mnaambiwa muingie quarantine. Sasa hiyo kitu inaumiza sana. Chakula imekuwa shortage, imekuwa kidogo sana. Ni hiyo tu. Mimi ningesema wazazi wengi sasa hivi wamefutwa kazi. Watoto wengi wanateseka, watoto wale wenye walikuwa wanapenda shule, unapata mtoto wa standard 3 ako na ball. Sasa unashindwa kunaenda aje. Hii corona imeleta mambo mingi sana. Wazazi wengi wakatoka kazi. Chakula zikapungua. Mnaonaje hiyo decision ya president ya kufungua Mombasa, Nairobi, watu waenda huko? Hiyo decision ilikuwa poa by the, lakini sasa kuna mahali nyingine
kama Nairobi iko na kesi karibu 5k. Na unajua country county kama ingine kama Nakuru. Sasa unajua yeye angefanyaje? Hiyo decision ilikuwa poa, lakini bado sipofika hapo katikati. Alisaidia watu by the way ku travel hivyo, lakini sasa huko travel labda mtu ametravel alikuwa na COVID-19 na mtu wa Nairobi ampeleka mashamba. Sasa kitu itakuwa ngumu sana. Ndio utaona sasa hii Kenya, utaona kaunti zote zitakuwa ni okay. Sasa yeye angefanya angefunga. Alafu unajua tena hii kafyu sioni kama inasaidia. Aki Haisaidii. kwa nini? Kwa sababu gani? Tangu kafyu yake bado tu kesi inaendelea kuongezeka. Kesi bado inaendelea kuongezeka. Sasa yeye angefanya angefunga tu hizo, kama Nairobi afunge hivyo atoe kafyu. Juu unajua bado imeharibia, bado kuna watu walikuwa wanafanya kazi usiku, wale wa kuuza kahawa usiku, unaona? Sasa hiyo hizi enda wanakaa jobless. Hivyo tu. Wewe unaona je vile walifungua? Sasa mimi naona bado ni vibaya juu unajua watu wanatoka Nairobi unajua amebeba nini. Na kwa gari unaweza pata wamejazana hivi juu ile haraka kuna mtu anataka kurudi kwao. Wamekaa wameshikana kumbe amepeleka ugonjwa huko. Sasa ikifika huku unashangaa ati corona imefika pale free, unashangaa imefika aje. Kumbe mtu ametravel ndiye amekuja tu nayo. Ndio unaona hata sasa hii kesi mingi inaanzia 300, 400 kwa sababu gani? Sasa ishaanza kuenda. Sasa hata akiweza tena aseme amefunga. Kwa time imeenda washa travel. Sasa ashasamba. Sasa kwenye itakuwa tu ni Mungu ndo atusaidia. Mimi sionekani poa kwa sababu alifungulia na bado makondakta wasikii wanajaza tu watu kwa gari. Na watu ni wajinga, wavai mask, wanaona kama ni kubembelezwa. Mtu usikubali kubembelezwa, jibembeleze wewe mwenyewe kwa sababu ukishikwa na corona utakufia polisi. Utakufa uache watoto wako wakihangaika. So hiyo mimi sikuona kama ni poa kwa sababu watu wengi wanakimbilia kwa shosho zao. Sasa unaona anapelekea shosho yake hiyo mgonjwa. Lakini hamkuona kama alisaidia wasee kwanza wenye walikuwa wamefungiwa Nairobi, njaa huko, hakuna jobs, sijui nini? Alisaidia, lakini sasa unajua bado unajua afya ni muhimu. Unajua afya ya binadamu ni muhimu kwa sababu gani? Unajua hata angemfungia hivyo wa make sure corona imeisha Kenya bado angerudi, lakini sasa juu amefungua huyo mtu mwenye ametoka huko haoni kama afya yake ni ya maana. Unaona? Umeona kama wasee wameacha kuchukulia corona seriously after afungua. Kwa sababu hata sasa ukiangalia kwa gari kama matatu alisema inafaa ibebe watu 8. Saa hii sasa imebidi sasa inabeba 17. Aki. Yaani hata sasa hii mtu hata sanitize mkono akiingia kwa gari. Mliacha? Watu hata mask wavai, wameshazoea. Umeona ni kama tu hii kitu ni dawa, ni homa na inaisha. Alafu wakifika kwa polisi wanaambia kama customer ni wengi anamwambia ashuke mpatane pale mbele. Sasa hiyo itawasaidia na mtu mwenyewe hana mask. Na mnaona kama corona itaisha? Haiwezi isha kwa sababu mkiambiwa mfanye kitu amsikii. Mkiambiwa make social distance amsikii. Unakaa tu penye watu wako na umoja, hii kitu itaisha. Wakifuata masharti hii kitu itaisha. Lakini watu wasikii. Watu wasikii kidogo. Jota ingekuwa ni ya kuishi ingesha kitambo. Sasa hata ukiangalia vizuri 90% ya watu hata ukimuuliza corona nini hizi kwambia. Hata sasa ukianza uliza tu mtu yote corona iko na kesi ngapi Kenya hajui. Kwa sababu gani? Wameacha kuchukulia serious. Wameacha kuchukulia serious. Alafu vingine hawa keep social distance, away mask. Yaani vetu amekuja hivyo ndo anaenda bora akiamuka akisikia anaumwa na kifua anamezwa dawa kifua na songa. Hizi enda hata kupimwa, unaona? Sasa inakuwa haiwezi isha hii Kenya. Lakini tukikuwa na umoja, mtu anasikia vile mtaikaku anasema Mr. President, kila kitu kitakuwa sawa. Na nini? Na historia ya shule, watu kutoenda shule. Mnaona kama wafungue mashule? Hapana, wasifungue kwa sababu watoto ni vichwa ngumu. Watoto lazima wakifunguliwa wakimbie juu wamemisiana wapeane hali. Hiyo si ni corona? Ni corona. Unajua hata shule mwingine anaona huyu mwingine ako na mask mzuri kushinda, akamwambia hebu nisaidie nivae hata mimi. Hiyo mambo ya kushashia shule mask, unasikia huyu ako na mask ya kijeshi, hebu nisaidie hata mimi nivae, shika hii yangu va. Sasa unaona anasambaza shule, anasambaza hadi kwa walimu, kwa wanafunzi wenzake.
anashinda kishikashika mwingine na leo umevaa mask mzuri aje. Sasa unaona hiyo kitu ndio ina affect sana shule. Unajua hiyo akisema ni kufungua shule itakuwa ni kazi mbaya, kwa sababu unajua watu wengi wakikuwa shule keep social distance. Mwalimu akwambie kuja hapa amefanya makosa, mwalimu amgonge labda ako na corona, vitu kama hiyo. Unajua tena kwa class ni kadogo, watu ni 70. Sasa kitambo keep distance takuwa ngumu, mtu mmoja akikoa hapo tunaona nakuwa inasambaa kila mahali. Oh. Sasa primary nataka afunguliwe kwa sababu hao watoto ni wajinga. Huyu akikusukuma usonge huko wewe na yeye, sasa unaona hiyo ni game, unakabudia kabisa ndio mchezo. Hiyo itakuwa kwanza tuta primary, unajua wasikiangi tena, yaani unachapwa na unarudi. Anyway, sawa semeni kwa sasa. Kwa hayo kilicho na mwanzo basi hakikosi na mwisho. Shukran kwenye wamewatch. Make sure subscribe, episode 2 is coming. Bye.